Agriculture accounts for the highest economic concentration in Murang'a County. The county government has therefore established various programs to support sustainable agriculture in the county. The government's main focus is to empower farmers to shift from traditional subsistence farming to the more modern and profitable agribusiness. The government has made a number of interventions in the various sectors such as dairy sector, crop production, among others. On today's episode, we tour around Kabati region where we met a number of resilient women who don't mind getting their hands dirty in the marshy zones where they practice arrowroot farming. Arrowroot is among the traditional foods that have crept back and dominated our breakfast menu, mainly to replace more sweet products for health-conscious people. Rose Kamau is among the women we will be interviewing today. As she walks down the farm, she stops by the stream to wash off some of the mud of her hand as she was working on the farm when we arrived. This passes the point that arrowroots are a water crop and grown in waterlogged areas. The supply of water should be unlimited. We finally get in the farm where the other women are busy weeding on the farm. It is not a dull day for them. We hear them singing songs of praise. Indeed, they are grateful for another day, and even more, there is work for them to do and earn a living. Sofia Ndungú is among the arrowroot farmers in this farm. Formerly, she was in employment, but the income was not enough to meet her daily needs. On her research to find a more viable business, she identified a gap in the arrowroot market as the demand for the tuber is on the rise. She went ahead and leased this plot, where it all started. Sababu nilikuwa nasikia doma iko na bei. Nikakuja nikatafuta shaba huku nikapata. Sasa nalima doma na pereka kwa soko. Kunazo tunauza 50 bob, kuna zingine zinaendanga na size. Kuna size tunaweka 4, 100, kuna size tunaweka 3, 50. Na nimeona faida sababu hizo ni ndio makidogo kupata 100. An arrowroot farm is prepared by plowing and harrowing 2 or 3 times depending upon the soil structure. Plowing should be deep enough to provide favorable conditions for better root development. Arrowroots can be propagated by suckers and rootstocks or rhizomes with 2 or more nodes each. 2 suckers may be planted to a ridge at a distance of 1.0 by 0.75 meters. Under poor soil conditions, the ridge should be set closer at about 0.75 by 0.30 meters apart. Peris shares that among the advantages of arrowroot farming, once you buy the sucker for the first time, you will not be required to buy again, as once you harvest your tuber, the sucker is planted back again over and over again. Nilienda nikarenti saba bahari kwa mama mwingine, nikarima, nikanunua mimea ya ndoma, unanunua 3 kwa 30 bob. Inalingana na size, kunayo unanunua 4, kunayo unanunua 4, 30 bob, kunayo unanunua 1, 15 ama 10. Kunalingana na size ya hiyo nini mmea ya ndoma. Lakini ukiweka ni hivyo hutanunua ingine. Ukiweka ndio itaenda ikitoa hizo tingine huku ndani. Unapata mimea mingi. Hata unaweza pata na wewe uuze. Ninahitaji tu saba na kupalilia tu. Hakuna kitu kingine. Hatuwekangi mborea. Isipokuwa unaweza pata mborea ya ng'ombe, kuku, hiyo unaweza weka. Lakini hii nyingine ati fertilizer hakuna, hiyo hatuweki. Lakini tunatandaza majani ya mti. Lakini si mti yote. Ni huku tunaita mfariti ama mukema. Hiyo ndio tunaekanga sababu inaosanga haraka. Ukimaliza mwezi mmoja inakuwa borea. Hiyo ndio tunaweka tu. Hakuna kitu kingine. The traditional Kenyan variety comes in different textures,
colors and even taste, as some prefer the powdered ones. Others love the dark and firm arrowroots that don't get mushy once cooked. That is the variety food here in Murang'a County. Duma hapa ni tamu, ni mzuri, hata ikiiva haipondeki vile unaweza pika uone imepondeka pondeka, inakuanga sawa. Na hii mto haikauki, inakuanga na maji kila wakati, hata kukiwa na jua duma inakuwa tu sawa. Kwa hivyo hautakosa mafuno. The arrowroots on the farm are in different stages. The block in which we are in, the roots are 2 months old. Why weeding at this point? Sofia Ndungú, one of the farmers here, explains that when it comes to weeding, you can't just sit back. You must scout your farm regularly and weed. Weeds are plants growing where they are not wanted. They can reduce yield by competing with crops for water, nutrients, and light. Some weeds release toxins that inhibit crop growth. Others may harbor insects, diseases, or nematodes that attack crops. Ni lazima udunge hivi, ndio panga ingie ndani, mizizi ipate hewa kidogo, na ndio ndoma ikue nono, ikue sawa. Na hizi ndoma ni tamu, ni zile watu wanasemanga sijui ndoma ya ngamu na mtutu hivyo. Inakuanga zuri. Na nitamu sana ukikunywa na chai kama umechemusa. Mwesi ikiisha, tutarudi huku tena. Mwesi ingida ikiisha, tunarudi. Ndiyo nini, sidudu, sisione mpahali pa kujificha. Ndiyo maana tunafanya hivyo mara kwa mara. Na ndiyo itoe kitu kama hii. Hii ni doma ukuchini na imetoa kwa kitu. Ukikosa kupariria hii itatoka. Na itaisha, ukienda kupariria hivi, unaesa ikata. Arrowroot farming is not that as strenuous. It is easy to grow, requiring mostly enough moisture in the soil. The crop is not vulnerable to pests and diseases. It is resilient and hardy. Sofia explains that the most challenging encounter is during rainy season, when the water needed by the arrowroot is in excess, thus causing rot. Doma zikuangi na ugonjwa isipokuwa hiyo kuna dudu tunaziona lakini hatutambui hasa ni gani inaduga. Hakuna magonjwa ingine. Isipokuwa tu kudunga, sasa ingine inaesa osa. Hakuna magonjwa ingine inakuanga kwa duma. Ni hiyo dudu tu inakuja inadunga. Na sasa ingine mfua ikikuwa kubwa, inaosa. Ikiwa imedugwa, hakuna magonjwa ingine inakuanga kwa duma. Arrowroots are easier to sell as the demand is high and the supply is low. Sofia does deliveries of her produce to interested customers and she only needs to harvest as per the order she gets. Mtu anaweza kukuitisha ndoma. Kama saa hii nimeitishwa saa 500. Naenda nataka kutoa saa 500. Ama kukiwa na sherehe fulani pahari tunapeleka. The high demand in arrowroot is not without its hurdle. Insecurity is becoming common in most arrowroot farms across the counties. Mostly, thieves wait for darkness to set in and slowly creep in where they did not sow and uproot the arrowroots and end up destroying even the suckers. Sida tunapata hapa ni watu kukuja kutuindia doma. Lakini nafikiria ni sababu watu wengi wamejua doma ni mzuri. Kama vile unajua mtu wa amegojeka scar anafaa kukula doma. Doma ni sawa kuliko mkate. Ukikula moja ni hivyo. Kwa hivyo watu wengi wananunua. Hata wakinunua hizo 350 bob wanaenda kupika mchele nayo. Sasa ndio nafikiria ndio kumejitokeza wesi. Na kuna kuanga na mama wengi sana wanatembea huku wakitaka tuwausie doma. Wanaenda wanausa na huko mbele, wengine wanasikia wanapeleka Nairobi, wengine Keno na Maragua. Harvesting is done when most of the leaves turn yellow in color and have shrunken like any other root crop. It is harvested by passing a plow close to the furrows, exposing the tuber roots, then cut off the stem. Sofia explains further that harvesting can be done depending on the amount you are targeting. Iku harvest na kuja na angaria yenye imekoma na after 4 months. Kabla ya after 4 months na kuja natoa na natoanga yenye kiwango ya pesa yenye napataka. Ikiwa nataka 2000 ndio na kuja natoa ya 2000. Sitoangi ati mingi pamoja.
She now takes a stroll through the arrowroot plants in search of mature plants which are ready for harvesting. Kama hii imekoma, unaangalia yenye imekuja juu kidogo. Umekatika hii, lakini iko chini. Nimepata hii imekoma. Sauku asikuangi kubwa sana sababu ni ngumu. Inakuanga ni poa. Si ya fataraisa. Hii imekoma. Haina ladha. Haina ladha na ukipika inapondeka. Lakini hii inakaa hivyo tu iko. Vile tu umeweka utaitoa tu hivyo. Itakuwa imeiva. Arrowroots mature between 4 to 6 months depending on the variety you planted. Arrowroots can be consumed in various ways such as boiling, deep frying or through value addition in which the tuber is dried then milled to get arrowroot flour. Sofia shares some of the form in which her household enjoys eating the tuber. Uzuri wa doma ni vile ati hata nikikosa kitu mtoto wangu haezi lala za. Nitampikia tu hata nikichemsha kukaanga, naesa kaanga, naesa chemsha na mtoto akure. Na ni mzuri. Saa zingine zinunuangi mkate na mpea doma tu. Tunakula doma asubuhi. Na tunafaa tukure chakula ya kitambo. Si mkate, cake. Tunafaa tukure chakula ya kitambo ndio maana mimi napikianga watoto. Na hiyo unapea mtoto mchanga. Sababu doma ni rahisi inasagika haraka kwa tubu. Kwa hivyo ni nzuri mpaka na watoto. Watoto wachanga. We will now take a short commercial break, but don't go away, we will be back shortly.